Wapendwa katika Bwana, tunawakaribisha sana sana katika ibada yetu ya Kiswahili siku ya leo tarehe mosi mwezi wa 11 mwaka wa 2020, siku ambayo ni ya watakatifu wote, ambayo kabisa inaadhimisha wote ambao wameishi maisha yao katika Kristo na wengine hata wakaweza kuaga katika Kristo. Ni siku ya kusherehekea mashujaa wa kanisa la Kristo dunia nzima, na tunawakaribisha sana ili tuweze kushiriki pamoja ibada ya leo. Wale wako hapa kanisani na wale wako pale nyumbani, basi tusimame na tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya wema, fadhili zako ambazo umetukirimia siku ya leo, tuwezi Bwana kukusifu na kukushukuru na kukutukuza na kukuinua na kukubariki. Asante kwa sababu na kusudi njema ndani ya maisha yetu. Tunanyenyekea mbele yako na kuomba Bwana ukaweze kushika usukani katika maisha yetu. Tunapoanza ibada hii, shika usukani ya mawazo yetu, shika usukani ya hisia zetu, shika usukani ya yote tutakapofanya, na ni katika jina la Yesu Bwana ukaweze Bwana kutembea katika sifa zetu, kwa sababu neno lako latuambia kwamba wewe unakaa katika sifa za watu wako. Twanyenyekea mbele zako, ukainuliwe, ukasifiwe, ukatamanake, jina lako likainuliwe, sifa, utukufu, heshima zote zitarudi kwako, kwa sababu unastahili, nani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuomba. Amen. Amen. Tutakaribisha praise and worship, tukuwe na wakati wa kutukuza Mungu pamoja. Wasa
Leo ni siku ya kusherehekea, sio kanisa tu lililoshinda vita,
lakini kanisa lililo vitani, yani ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini kwamba watakatifu hawatakani kuwa na dhambi, sivyo? Lakini sisi tunajua kwamba tuna dhambi, tuna masumbuko, tunapigana na magonjwa na kadhalika, ndoa zetu zinatikisika wakati mwingine, watoto wetu wanakuwa na watoto wetu watukutu, wanatushinda na watoto wa Kristo, mara nyingine tunakosa amani, tunakuwa na wivu, tunakuwa na chuki, tunakosa kupenda majirani wetu, alafu bado neno la Mungu linatuita watakatifu. Hapo ndipo tashwishi inapokuja. Basi swali inatupasa kujiuliza ni mtakatifu ni nani? Mtakatifu kweli ni yule ambaye tunasema kweli hana dhambi. Lakini neno la Mungu linatufunza ya kwamba wote ambao wameingia katika Kristo Yesu kwa kusamehewa dhambi na kuokolewa, neno la Mungu linawaita watakatifu. Wale ambao wako ndani ya Kristo kwa imani, wametii neno la Mungu, hao ndio wanaitwa watakatifu wa Mungu. Kwa hivyo wakati ambapo tunasherehekea siku ya watakatifu wote, tunakumbuka watakatifu ambao wale wameenda mbele yetu katika makao yao, katika mapumziko yao, tayari wameshinda, na tunakumbuka pia wale ambao tulio vitani. Kwa hivyo wewe kama umekubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako, ijapokuwa leo unashinda, kesho unashindwa, leo uko sawa, kesho umeingia kwa dhambi, neno la Mungu linasema kama umemkubali Yesu na kama unaweza kubatizwa, ubatizo ni mlango wa kuingia katika kanisa la Kristo. Ni njia ya kuonyesha kwamba wewe umekuwa mmoja wa kundi la Kristo. Wewe unatii, umeingia katika meza ya Bwana kama Yesu alivyoagiza. Yesu aliagiza, na wewe umetii, umeingia katika kundi la washirika wa Kristo, basi Biblia inasema wewe ni saint, wewe ni mtakatifu. Kwa hiyo siku ya leo watakatifu wa Mungu. Naona nasema hivyo watu wanapenda. Uko wapi mtakatifu? Watakatifu wa Mungu, ningependa kuambia kwamba sisi ni watakatifu kwa sababu ya damu ya Kristo ambayo imewekwa ndani ya maisha yetu. Jinsi ambavyo yule malaika wa kifo aliona damu ya mwanakondoo pale Misri katika nyumba za Wayahudi, akapita na hakuleta adhabu ya Mungu. Vivyo hivyo ndivyo Mungu anavyotuona tukiwa ndani ya Kristo, anaona utakatifu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo sisi tuko watu wa Mungu katika Kristo, sisi ni watakatifu katika Kristo. Lakini Mungu anataka tuwache tukukua watu wa Mungu, tufike mahali ambapo tutakuwa watu wa Mungu. Kuna tofauti ya mtu wa Mungu na mcha Mungu, sivyo? Mtu anataka, Mungu anataka tufike mahali tuwe watu wa Mungu ama mcha Mungu, hivyo ndivyo Mungu anapenda. Na ni kwa sababu Mungu anatuwe katika kuipa maneno Matendo ya Kale, wewe Second Chronicles 7:14. Na Mungu anasema watu wangu ambao wameitwa kwa jina yangu wakijinyenyekeza na waombe, watafute uso wangu, waachane njia zao za uovu, nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi zao, nitaponya nchi yao. Ikosa pia Daudi alisema katika Zaburi ya 51 mstari wa 10, fanya moyo safi ndani yangu ewe Mungu. Yaani alitamani, alikuwa anajua yeye ni mtu wa Mungu, lakini alitaka kuwa mcha Mungu. Na kwa hiyo siku ya leo sisi ni watakatifu wa Mungu, ijapokuwa kwa sababu ya damu ya mwanakondoo. Na pia Mungu angependa tuzidi kubadilishwa na tuzae matunda ya utakatifu, ambao tunda la Roho ni upendo, subira, amani na kadhalika. Tunapofanya hivyo, tunazidi kufanywa watakatifu wa Mungu. Na kwa hivyo ili tuweze kuwa watakatifu wa Mungu, Hagari aliweza kuzungumza na watu wa Mungu na akasema kuhusu kutanguliza ya kwanza. Kutanguliza ya kwanza, ndio tutafakari dakika chache zifuatazo kuhusu kutanguliza ya kwanza. Kinaweza kusema first things first, kuweka ya kwanza kwanza. Hiyo ni direct translation, kutanguliza ya kwanza. Siku hii ya watakatifu wote, Mungu anataka tuweze kuwa watakatifu, ndio kwa jina watakatifu, ndio kwa sababu ya kuwa katika Kristo, lakini pia watakatifu katika maisha yetu, katika tunda la Roho kuweza kuonekana ndani ya maisha yetu. Na inawezekana kwa kuwa kwa hali
mafanikio ya uvumilivu na uadilifu, kunyenyekea na kutii neno la Mungu na kufuatiliza. Na kwa hivyo inatupasa kufanya nini? Kutanguliza ya kwanza. Who first things first. Hagari alitumwa kwa wana wa Israeli ambao walikuwa wametoka uhamisho pale Babiloni, na walikuwa wamehangaika huko miaka 70. Na basi waliporudi wakaanza hali ya kujenga tena hekalu ya Mungu. Lakini wana wa Samaria wakakuja na kuomba hitilafu, na wakaenda kwa mfalme wa Persia ili kazi hiyo isimame. Basi ili wabache kuwa na vita, wakasimamisha kazi ya kujenga msingi wa nyumba ya hekalu ya Mungu. Na kwa hivyo wakarudi sasa kujenga nyumba zao, wakajenga biashara zao, wakajenga mabarabara, wakarudisha kazi zikarudi sawa, na ikawa ni kama hali imerudi ya kawaida. Lakini wakasahau, na ikawa ni kawaida kuishi bila nini? Kuishi bila hekalu ya Mwenyezi Mungu. Ndiposa Hagai baada ya miaka 16 wao kutoka Babiloni anakuja na kujenga tena, anakuja na anatumwa na Mungu kuambia kuhusu hali hiyo ya kufuatiliza ya kwanza, ya kutanguliza mambo ya kwanza. Nitasoma kutoka Hagai mlango wa kwanza mstari wa 2 hadi wa 9. Inasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati tupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa nini kukaa katika nyumba zenu mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakula lakini hamkujazwa kwa maji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni mlimani mkalete miti mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache, tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Ujumbe huu ni ujumbe, ujumbe wa kutanguliza ya kwanza, putting first things first. Mungu anaambia hawa watu, ninyi mnaishi katika nyumba ambazo zimekamilika, nyumba ambazo ziko sawa, mwaendelea na biashara zenu, mwafanya yenu jinsi mtakavyo, lakini mmeshindwa na mmekosa kufanya nini? Mmeshindwa na mmekosa kuangalia kuhusu hekalu ya Mungu. Na ni kwa sababu Mungu ameleta adhabu. Anasema mnapanda lakini hamvuni, mnakunywa hamtosheki, mnakula hamshibi, mnavaa hampati joto. Kwa sababu gani? Kwa sababu hamjatanguliza ya kwanza. Kuna mambo manne ambayo anawaambia, na ningependa tu yatafakari tunapoendelea. Ya kwanza anawaambia, acha kutoa visingizio, acha kutoa visingizio. Hagai anawaambia hawa wana wa Israeli kwamba huu sio wakati wa kusema kwamba, unajua wanasema kwamba huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Wanasema mimi sina shida, mchungaji mimi sina shida ya kujenga nyumba ya Mungu, sina shida ya kutoa sadaka zangu na fungu la kumi, sina shida ya kutoa pesa ya kujenga kanisa, ya kununua viti, ya kumaliza ofisi, ya kutengeneza na kadhalika. Lakini unajua huu sio wakati unaofaa. Wakati ni mgumu, korona imetusumbua, biashara imeenda chini, kazi tumepata mshahara, tutajenga lakini wakati utakuwa, wacha kwanza tuombe. Nasikia watu wakisema hivyo, ni kama yeye, ni kama mambo ambayo sisi hutoa, yaani visingizio ambazo sisi wenyewe huvitoa. Jambo la kwanza Mungu anawaambia wana wa Israeli kupitia Hagai ni kwamba acha visingizio, stop making excuses. Lakini jambo la pili anawaambia, ili uweze kutangulizia ya kwanza, wacha kufanya usingizio, lakini pia acha ubinafsi, acha ubinafsi. Unajua ile iko karibu sana na kutoa visingizio ni ubinafsi. Binadamu ametengenezwa, ameumbwa, yaani kwa sababu ya dhambi kuingia katika dhambi, ana hali hiyo ya ubinafsi.
unachunga tu ya leo yako, unaangalia mambo ya leo yako, uchungi mengine. Na kwa hivyo, unakuta kwamba hawa wanachunga nyumba zao, wanatengeneza nyumba zao, wanamaliza rangi, wanaweka tairi, wanatengeneza mataa ya kutoka ng'ambo, lakini nyumba ya Mungu wanaiacha hivyo. Wao unakuta kwamba umelipa stima kwako, maji yamelipwa, chakula iko ndani ya friji, lakini hujui kwamba kama kweli stima kanisani katika hekalu ya Mungu imelipwa, hujui kama kumeoshwa, hujui yani kuna watu ambao walienda nyumbani miezi sita iliyopita, na hiyo ndio ilikuwa wakati wa mwisho kumtolea Mungu sadaka, kumtolea Mungu chochote. Kwa sababu gani? Tukifika mahali tukapata ubinafsi, tukasema sasa ni wakati wa kujichunga. Huu ni wakati wa korona, ni wakati wa kujichunga. Hivyo ndivyo wana wa Israeli walikuwa wanasema, tumetoka Babiloni, tumeumizwa kiuchumi, wacha kwanza tujichunge, tujijenge kibiashara, siku itafika ya kujenga hekalu ya Mungu. Mungu anawaambia kupitia huyu jamaa Hagai, anawaambia acheni ubinafsi, wacheni tu kujifikiria nini wenyewe, wekeni priority zenu jinsi inavyofaa, tangulizeni ufalme wa Mungu, hekalu ya Mungu, nyumba ya Mungu, kazi ya Mungu kwanza, na haya mengine yote mtabarikiwa, mtafikishiwa, mtasaidiwa. Bwana Yesu wasifiwe. Haleluya. Na tatu ambao wanakuwa ni usikose baraka za Mungu. Usikose baraka za Mungu. Kwa hivyo, kwa sababu ya ubinafsi, Biblia inasema kwamba wanapanda hawavuni. Sivyo? Ehe. Wanafanya nini? Wanafanya biashara, hakuna faida. Inakuwa ni kama wakati gari imeingia katika matope. Unapiga tu mafuta mengine yazunguka, lakini usonge popote. Kwa sababu gani? Mungu ameleta adhabu kwa sababu ya ubinafsi wao. Na kwa hivyo wamekosa baraka za Mungu. Unapoweka ubinafsi, unapoleta visingizio, unakosa baraka ya Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye mwenye vitu vyote. Unapokosa kuchunga yake, unapokosa kuchunga madhabahu yake, basi hata kazi zako zinafilisika, zinaharibika. Unaweka jitihada, unaweka pesa, fedha ndani ya biashara yako, lakini haiwezi kusonga popote pale. Kwa sababu gani? Baraka, amani, utakatifu unafuata kutii. Usipotii, basi wewe unaishi katika dhambi. Kwa hivyo ukikosa kufuatiliza ufalme wa Mungu kwanza, kama Mathayo mlango wa 6 inavyosema, tafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na haya mengine yote utafuatiliziwa, basi unakuta kwamba adhabu ya Mungu iko juu yako. La nne, Hagai anamwambia chukua muda kutathmini. Anamwambia chukua muda kutathmini. Haleluya. Unajua kutathmini ni jambo la muhimu sana. Mstari wa 5 na wa 7 katika mlango wa kwanza wa Hagai anamwambia, fikirini njia zenu, tathmini njia zenu. Maisha yasiyotathminika sio maisha ambayo unaweza kuyaishi vizuri. Inatupasa kutathmini njia zetu, kutathmini jinsi tunavyopeleka rasilimali zetu, kutathmini jinsi ambavyo tunatumia vipawa vyetu, vipaji vyetu, kutathmini, je, tumeweka ufalme wa Mungu kwanza na haki yake? Pasipo kufanya hivyo, tutakuwa tuna kazi bure. Unatia jitihada lakini ufuendeleze. Neno la Mungu linasema wanakunywa mvinyo lakini hawalewi. Na Mungu sisemi tukunywe mvinyo ili tulewe, lakini nasema ya kwamba yaani hupati kutosheleka kwa sababu umekosa kuweka ufalme wa Mungu kwanza. Wacha kusema ngojea kwanza akaunti ijae ndio nitoa fungu la 10. Hapana, neno la Mungu linasema wacha kutoa visingizio, wacha ubinafsi, tafuta baraka za Mungu kwa kuweka rasilimali zako, vipaji vyako kwa ufalme wa Mungu kwanza. Alafu la mwisho, utathmini maisha yako, ili maisha yako uyaishi usiokiwa na makusudio mema. Tusimame tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo limetukumbusha kwamba Bwana una kusudi jema ndani ya maisha yetu, una kusudio jema ndani ya maisha yetu. Basi Bwana, tujeke mkononi mwako, tukuombe Bwana ukainuliwe na ukasifiwe katika yote, ukaweza kutusaidia Bwana. Tunatubu kweli
kwa sababu ya kule ambako tumekuwa na ubinafsi na kutoa visingizio. Wengine tumekaa muda mrefu hata tutoe fungu la kumi, hatutoe sadaka eti kwa sababu kanisa zilifungwa. Ili Bwana tusaidie Bwana, ili pia tusipate adhabu yako kama wana wa Israeli. Tusamehe ili Bwana, ponya nchi yetu, ponya biashara yetu, ponya mambo yetu, tuponye ili Bwana. Sifa na utukufu zote zitarudi kwako. Haya yote tumeomba katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Basi wakati huu, kwa sababu ya wale ambao wangependa kutoa sadaka na kutolea matoleo yao, tungependa sasa wakati huu kukupa nafasi wewe kutuma sadaka zako katika M-Pesa 991740, 991740. Uko na nafasi hiyo uweze kutukuza Mungu, kutoa sadaka zako, kuweka rasilimali yako na kipaji chako kwanza katika ufalme wa Mungu. Biblia inasema mengine yote utajaziliwa. Kwa hivyo fanya hivyo, na ningependa kuomba na wewe sasa unapotuma. Baba, katika jina la Yesu, naombea mtazamaji wangu na wote ambao wako hapa kanisani wanapoenda sasa kutoa sadaka zao, matoleo yao, naomba Bwana katika jina la Yesu ukawabariki. Bwana, wanapo tafakari neno lako ambalo siku ya leo sisi watakatifu wote ungependa kutufanya tuzidi kuwa wacha Mungu watakatifu wako, basi tusaidie Bwana kufuatilia hayo ambayo umetueleza. Tunapotoa sadaka zetu kwa Bwana, kuzitakasa zije kwako, ziwe zimekubalika, zije kama manukato yanayokupendeza. Na Bwana, unapopokea manukato Bwana, Bwana kumbuka watu wako, wabariki wakija na wakirudi. Tunaomba haya yote kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Bwana wabariki, awatende mema. Amani ya Mungu itawale fahamu zote walio katika nia na mioyo yenu katika kumjua Mungu na mwana wake Bwana Yesu Kristo, na baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwako, iwe na kazi ya mikono yako, iwe na shamba yako, iwe na ukienda na ukirudi, kukulinda mabarabarani, kukulinda na madereva wabaya, kukulinda na walevi, kukulinda na watu wenye